يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين وأنزلنا من السماء ماء طهورا na tumeteremsha kutoka katika mawingu maji ambayo ni safi na yenye kusafisha wengine. Allah subhana anatuelekeza katika aya hii ya kwamba maji ni miongoni mwa vitu venye kumsafisha na kumtengeneza mwanadamu katika hali mbalimbali. Ukisoma katika Qur'ani utakuta wa thiaba kafatahir, na nguo zako zisafishe. Utazisafisha kwa kutumia nini? Bila shaka utazisafisha kwa kutumia maji. Na ukisoma katika Qur'ani wa in kuntum junuban fattahiru, kama mna janaba jisafisheni. Bila shaka mtu hawezi kujisafisha kwa janaba isipokuwa ni lazima awe ametumia maji. Kwa hivyo maji ni neema miongoni mwa neema alizotuteremshia Allah subhana jalla jalalu, ambazo kuzihifadhi kunatakikana kwa kila mwanadamu, kwa kila katura inayotumika na inayo teremka na iliyopo katika majumba yetu inatakiwa binadamu ayahifadhi. Jitihada zinazotumika kusafisha maji, jitihada zinazotumika kuhifadhi maji, jitihada zinazotumika katika kuyalinda maji, bila shaka ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimika na kuonekana kwamba ni sehemu za kufuata na kulindwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika dakika hizi chache tunahimizana katika kulinda neema ya maji na kufuata zile nidhamu zilizowekwa katika maji kwa ajili ya kuyahifadhi. Fa amma bi ni'mati rabbik fahaddith, ama neema ya Mola wako inatakiwa uielezee. Mtu anakwenda kutia udhu, basi anapotia udhu atie kwa kiasi, sio amwage maji aharibu, afungue mfereji mwanzo mpaka mwisho, basi haijulikani mwanzo wapi mwisho wapi. Mtu mmoja anatumia maji mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba watu wasifanye israfu katika maji hata kama watakuwa katika mto wa maji wenye kupita. Haya ni maelekezo ya Uislamu na hii ni neema alizotupa Allah ambaye ndiye alituletea Uislamu. Fahariyun ala kulli muslim an yaltazima bihi, basi ni bora kwa kila Muislamu afuate. Faidika na mawaidha, barakallahu fiki.